Hello guys, leo ni siku ambayo ni nzuri sana na ni siku ambayo nitakwenda kukuonyesha tiketi mbalimbali ambazo nimeziandaa siku ya leo lakini hizi nimeziandaa kupitia application ya Palipesa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukawa ana account kwenye hii Palipesa, basi itakuwa vizuri sana. Nina tiketi ya kwanza ambayo ni single games, sawa, ambayo ni hii, stake yake ni hiyo hapo, sawa. Nina tiketi ya pili ambayo ni hii, stake yake ni hiyo hapo na ya tatu ambayo ni hii, ambayo hii ni correct score, sawa. Na ya nne ambayo ni hii, ambayo pia nayo ni correct score, sawa. Income yake ndo kama unavyoona hii hapo, income, hii income, hii income. Yes, na hii nitakuonyesha income yake. Guys, lengo ni wewe uweze kupata kile ambacho mimi nakuwa na kitabiri for myself, na wewe ukipate. Haijalishi kama tutakuwa tumepoteza au tutakuwa tumewin, lakini ukikipata na wewe, manake upo katika opportunity kubwa ya kuweza kufanikiwa pia katika tiketi zako, sawa. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye naamini ninachokiamini. Siweki mkeka kwa sababu tu huyu ni mzuri zaidi. Naweka kwa sababu nimeamini kile nilichokiamini. Kama we ni mgeni kwenye channel hii, basi mimi ningeomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikipost video yoyote, basi utakuwa wa kwanza kuweza kuipata. Sasa nitaanza kukuonyesha tiketi moja baada ya jingine, lakini kabla ya hapo nenda kwanza katengeneze account Palipesa. Tengeneza account yako, na wakati wa kutengeneza account uweke kuna sehemu pale ya kuweka kodi unapojisajili. Kodi ya pale wewe andika tu Kalegesa kwa herufi kubwa, hiyo itakuwa tayari umeshafanikiwa. Maana yake utapata pia na bonus kwa stake ya kwanza, yani stake yako ya kwanza au deposit yako ya kwanza utakaye deposit, utapewa bonus ya 1,000. Hiyo bonus ambayo utapewa ya 1,000 manake itadouble mara mbili ya kile kiasi ambacho umedeposit. Hii iko very clear, haina usumbufu kwenye kuwithdraw, haina complicated, bali unatakiwa tu kuzingatia kwamba unapo deposit ile line unaitumia kudeposit na ndio hiyo hiyo itakayotumia kuwithdraw, sawa. Usije ukachanganya, kama ulitumia Tigo Pesa ama ulitumia Airtel ama ulitumia Vodacom, basi hiyo ndio itakayotumika kwa ajili ya kuwithdraw. Zingatia hilo, sawa. Lakini pia naweza nikakuwekea link kwenye description kwenye video hii ya hiyo app ya Palipesa, labda kama wale ambao hawawezi kusearch kwenye Google, nitawekea link, watatumia hiyo link kwa ajili ya kwenda kujisajili kwenye hii Palipesa, sawa. Naanza na ticket ya kwanza, ni hii hapa ambayo unaiona hapa. Stake yangu ni hii unavyoiona, ni 200,000. Game ni hii kama unavyoiona hapo. Odi yake ni hii hapa 2.71. Hawa ni Dynamos vs Yada. Hii nimeweka sale full time, sawa. Hii ni single. Huwa napenda muda mwingine kutumia single kwa sababu inaweza ikakupa faida, sawa. Halafu
Ya pili ni hii hapa, ambaye stake pia nimeweka 200 kama unavyoona hapo, 200,000. Sorry kidogo, ambayo ni game mbili hizi. Nimeweka ushindi wa nyumbani ashinde, wa nyumbani ashinde. Sawa, ni odi mbili ya 11. Income yake ni 400,000 kama unavyoiona hapo. Hii ni tiketi ya pili. Tiketi ya tatu ni hii hapa. Hii ni collect score. Nimeweka 3-1, wa nyumbani anashinda 3-1. Stake nimeweka 10,000 ije 80,000 kama unavyoona hapa, ni odi 8 hiyo. Sawa, kama unavyoona hapo. Very simple. Mimi huwa naweka vitu very simple na bila tamaa, haitakiwi tamaa. 3-1 kama unavyoona hapo. Yani mimi hata nikiluzi huwa sinunguniki sana, kwa sababu najua kula kupo. Sawa, na hicho kitu ambacho natakiwa hata wewe pia uwe nacho. Kama unavyoona collect score 3-1. Hii hapa nimeweka pia collect score ambayo ni 2-1 kama unavyoona hapo. 10,000 inakuja 70,000, odi 7 hiyo. Collect score 2-1. Hiki pamoja na Sirius kama unavyoona hapo. Kwa hiyo hivi vitu lazima uvielewe. Guys, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, basi ningependa uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikipost video yoyote, utakuwa wa kwanza kuweza kuipata. Sawa? Karibu sana kwenye Kalegesa. Kuwa na siku nzuri.